Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Miss Namtike. Karibu sana katika channel yetu ya Jajiri TZ. Leo tutaangalia jinsi gani kuweza kupika au kutengeneza kashata za karanga. Husika nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata hayo maarifa. Kwani tupo kwa ajili ya kuweza kukufungua ubongo na kuweza kujua au kupata ujuzi wa vitu mbalimbali. Yes, vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo lazima kwanza uwe na karanga, utakuwa na ngano, utakuwa na sukari, utakuwa na maji, utakuwa na sufuria, utakuwa na meza, utakuwa na kisu. Yes, kwa upande wa karanga utapaswa kuzichambua kwa maana kuweza kuondoa karanga ambazo zishaoza au ambazo hazina maki. Kwa hiyo utaziondoa na utakuwa na karanga zako safi, then utaandaa jiko lako kama hilo hapo. Unaona, mimi natumia sana jiko la mkaa katika upishi wa kashata za karanga. Kashata za karanga, za ufuta, za nazi, wanatumia sana jiko la mkaa au la kuni. Yes, unapaswa kuwa na meza ambayo nimezungumzia ni kama hii hapo, ni kijimeza tu ambacho huwa nakifanyia kazi. Kwa hiyo usikompliketishe, si mpaka uwe na limeza hilo, hapana. Kwa tu na kimeza kidogo dogo kwa ajili ya kazi, then kadri kazi inavyokuwa utaweza kuwa na meza kubwa. Yes, hatua ya kwanza kabisa ni kuweza kuchukua sufuria lako, kubandika jikoni na kuweza kuweka sukari ndani yake. Utaweka sukari na kuweza kuiunguza hadi ungue. Yes, kuna mbinu mbili hapa, unaweza kuunguza sukari au kuweka maji moja kwa moja, lakini siku hizi wanapendelea sana kutumia hii mbinu ya kuweza kuunguza sukari kwa sababu ndio ambayo nimeona ina urahisi na ina ubora zaidi. Kwa ukishaongeza sukari kama hivyo utaweza kuongeza maji, then ukishaongeza maji unapata shira kama hii hapa. Hii tutaisubiria hadi iweze kuchemka. Nimesema kazi yangu kubwa ni kuweza kukuletea maarifa mbalimbali, kwa hiyo ukihitaji ubui wa vipande, ukihitaji ubui wa Zanzibar, sio kashata za ufuta, kashata za nazi, karibu sana. Yes, nitaacha shira yangu iweze kuchemka hadi kufikia hatua kama hiyo ambayo unaiona hapo, then baada hapo nitaweza kuweka karanga zangu, sawa eh? Nikishaweka karanga tazisambaza kidogo ili kuhakikisha kila karanga inagusa ile shira. Ninapozungumzia shira, nazungumzia ule mchanganyiko wa maji na sukari ambao nilishaweka kabla ya kuweza kuweka karanga. Kwa hiyo hiyo ndio shira yangu. Kwa hiyo baada hapo nitaweka karanga zangu kama hapo, nitasubiri ziweze kutokota au ziweze kuiva. Yes, nitachukua muda kidogo, zishakuwa tayari, basi utakachokifanya ni kuweza kuweka unga wako, unga wa ngano, sawa eh? Ule ambao ulishakuwa nao tayari. Utaweka kiasi, usiweke unga wote ambao kwa kukamia, hapana. Utaweza kuweka na hatua ambayo kuweka unga wako wa ngano basi iwe tayari imeshaanza kuiva. Baada hapo taacha iweze kuchemka au iweze kuiva kama hivi hapo unavyoona. Yes. Utasubiri baada ya muda hadi usahau kuweza kuzichanganya au kuweza kuzigeuza amini karanga zako. Lengo la kufanya hivyo usije ukafanya kashata zako au karanga zikaganda kwenye amini zikaganda kwenye sufuria kule chini, katengeneza kwa kitu kama hicho hakitakiwi. Kwa hiyo lazima uwe unazigeuza, unaacha kwa muda fulani unageuza kadri muda unavyoenda. Ukiona kama shira yako ishaanza kuwa mtindo huu, basi unakuwa tayari unaongeza unga mwingine kidogo angano hapo, itakuwa tayari. Hapo utasubiria tu kama sekunde kadhaa au dakika moja, then unaepua na kuweza kuweka kibaoni na kuweza kukata kibaoni au mezani, sawa. Hapo mimi tayari shakamilika. Hapo nageuza tu, ni round ya mwisho ya kuweza kuweka hiyo ngano yangu leo, weka ni ya mwisho. Kwa hiyo nitageuza geuza hapo, kisha kuwa tayari basi naweka mezani haraka haraka na kuweza kufanya kitu kiwe bora zaidi. Kwa hapo nishaweka mezani baada ya kuwa tayari na ulevo kwa maana natengeneza kashata sasa hapo. Nikishagonga juu kwa maana kutengeneza flatness, na piga piga na pembeni pia kutengeneza umbo ambalo nalitaka. Unaweza kutengeneza umbo ambalo labda ni duara au ni pembe au ni mstatili, kwa maana ni wewe tu utakavyoamua, sawa. Ila logic ni kwamba unazitengeneza kashata zako kiasi kwamba uweze kukata. Baada hapo utaziacha zipoe, zikishapoa utaanza kukata miraba yako au sasa ambazo unazihitaji. Kwa kuna wanafunzi ambao walishajiunga na darasa letu kule WhatsApp na Telegram la utengenezaji wa kashata mbalimbali. Kashata za karanga, kashata za ufuta, kashata za nazi, unakuja kule unapewa mwongozo, kule unapewa vipimo, unapewa kila kitu kwa maana unasimamia utengenezaji. Yes, utalipia tu ada kiasi kwa sababu elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Utalipia tu ada, then utaanza kujifunza na utaweza, utakuwa competitive katika utengenezaji wa kashata. Sio tu darasa la kashata, tunao madarasa mengi sana kashata. Amini darasa la vijora, darasa la sabuni za miche, za maji, la shampoo, darasa la ubui wa vipande, ubui wa Zanzibar na vitu vingi sana. Kwa hiyo ukihitaji kujifunza madarasa hayo, chukua namba hiyo ambayo tumeandika hapo chini kwa maana 0653
63133 uweze kutafuta kule WhatsApp au tupigie simu, utaweza kuunganisha darasa letu. Kwa hiyo tunashauri watu wasitengeneze kabla hawajatutafuta, kwa sababu watakuja kuharibu kazi, hawana vipimo. Kwa hiyo tutafute uweze kujifunza zaidi. Be positive, ujasiriamali unalipa. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asante.